wapendwa wasikilizaji wa Radio Tabora FM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 3 ya mwezi wa 3 mwaka 2024, Dominika ya 3 ya Karesma ya mwaka B wa liturujia. Masomo yetu ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linapatikana katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya kwanza hadi aya ya 17. Somo la pili ni kutoka waraka wa kwanza mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza aya ya 22 hadi aya ya 25, na injili kama ilivyoandikwa na mtakatifu Yohane sura ya pili aya ya 13 hadi aya ya 25. Karibuni tusikilize somo la injili takatifu. Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa, na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikokoto cha kambaa, akawatoa wote katika hekalu na kondoo na ng'ombe. Akamwaga fedha na wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msiifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya? Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili limejengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu? Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi. Wakaliamini lile andiko na lile neno alilolinena Yesu. Hata alipokuwapo Yerusalemu kwenye siku kuu wakati wa Pasaka, watu wengi waliamini jina lake walipoziona ishara zake alizofanya. Lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote, na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliomo ndani ya mwanadamu. Neno la Bwana. Wapendwa familia ya Mungu, masomo yetu yanatufundisha kwanza upendo kwa mtu binafsi kama hekalu la Roho Mtakatifu, na pili upendo kwa Mungu na kwa jirani. Tuanze kwa kutazama upendo kwa Mungu na jirani. Katika somo la kwanza tunakumbusha kuwa huruma ya Mungu inajidhihirisha kupitia upendo wake wenye uvumilivu kwa taifa la Israeli. Licha ya Wayahudi kuendelea kuwa na mioyo migumu, bado Mwenyezi Mungu anawakomboa kutoka utumwani Misri na kuwalinda kwa kipindi chote walichokuwa jangwani. Na katika Dominika ya leo, Mwenyezi Mungu kupitia Musa anafanya nao agano katika mlima Sinai na kuwapa sheria ambazo zinafafanua muongozo wa mahusiano yaliyojikita katika upendo baina ya Mungu na jirani. Sheria hizo zinatusaidia sisi binadamu tuweze kuishi kadiri ya mapenzi ya Mungu. Katika Injili, utimilifu wa upendo wa Mungu kwetu sisi taifa jipya la Israeli unathibitishwa na upendo wa Kristo kwa hekalu lake. Tunafundishwa kuwa dhambi ni matokeo ya kitendo cha mtu kuvunja sheria za Mungu na kanisa kwa makusudi akiwa na ufahamu thabiti. Kitendo hicho hujeruhi mapendo kwa Mungu na jirani yanayothibitika kupitia shughuli mbalimbali zilizotajwa kufanyika nje ya hekalu, ikiwemo uvunjaji wa fedha zilizofanywa na wafanyabiashara. Shughuli hizo zilitajwa kuwa kikwazo kwa baadhi ya waamini kushiriki ibada kikamilifu. Wapendwa, katika Dominika ya leo tunaweza kujifunza mambo matatu.
Jambo la kwanza, unyonyaji ni chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Kristo anatufundisha kuwa hatuwezi kuwatumikia mabwana wawili kwa pamoja, kwani kuna uwezekano mkubwa wa kumchukia mmoja na kuchagua kuambatana na mwingine. Katika Injili, wafanyabiashara walitumia dini kujipatia kipato, njia ambayo sio sahihi, kwani waliwadhulumu watoto wa Mungu waliokwenda kushiriki katika ibada kwa kuwaongezea gharama kama vile kupandisha bei ya vitu. Kwa upande mmoja, sisi wa Kristo tunaalikwa leo kuzitafakari njia tunazotumia kujipatia kipato. Je, najipatia kipato changu kwa njia halali zinazompendeza Mwenyezi Mungu na jirani yangu? Kwa upande mwingine, kupitia ubatizo wetu na hususani katika kipindi hiki cha Kwaresma, tunaalikwa kupaza sauti zetu kukemea kila aina ya unyonyaji, hali kadhalika matendo yanayosababisha ukosefu wa haki katika nyanja zote. Jambo la pili, dhambi hupelekea mtu kukosa heshima kwa matakatifu. Katika Injili, shughuli mbalimbali za kiuchumi zilizofanyika hekaluni zilionekana wazi kuwa kikwazo kwa watu wa mataifa kupata fursa kushiriki kwa heshima katika sala, kwani walijikita zaidi katika kutafuta faida kuliko kumtafuta Mungu. Kumbe neno la Mungu katika Dominika hii linatualika kila mbatizwa kujitambua na kutimiza wajibu wake wa Kikristo kwa kuondoa kila aina ya kikwazo ambacho huwazuia wengine kushiriki kwa heshima katika adhimisho la misa takatifu. Jambo la tatu, kigezo cha sadaka kukubalika mbele ya Mungu. Kila Myahudi aliyetimiza umri wa miaka 19 na zaidi alilazimika kumtolea Mungu sadaka ya shukrani kama ilivyoelezwa katika Torati ya Musa. Kristo anatukumbusha kuwa matoleo yetu ya fedha na wanyama wa kuteketezwa wenye malengo na makusudi ya kuonyesha ufahari na kutafuta sifa ni ubatili mbele zake Mwenyezi Mungu ikiwa hazitaambatana na mioyo yetu iliyopondeka na minyoofu. Wapendwa, na sasa tutazame upendo wa Kristo kwa hekalu takatifu. Neno hekalu linaweza kumaanisha jengo ambalo hutumika kwa shughuli za kiibada. Pili, jumuiya ya waamini wanaokusanyika pamoja kwa ajili ya kumshukuru, kumsifu au kumwomba Mungu aliye asili ya wema wote. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki nambari 751 hadi nambari 752. Na kwa namna ya pekee kabisa, kwa njia ya sakramenti ya ubatizo, tunafanywa kuwa wana wa Mungu na kanisa. Hivyo basi, Mtume Paulo anasisitiza zaidi kuwa mwili wa kila mbatizwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 6 aya ya 19. Wapendwa katika Kristo, katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa kufahamu kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na upendo wa mtu kwa Mungu utaonekanika kwa kadiri anavyojibidisha kuutunza mwili wake ambao ni zawadi kutoka kwa Mungu. Pia kwa kulinda na kutetea uhai wa viumbe vingine, yakiwemo mazingira yanayotuzunguka. Kwa kufahamu hayo, tutaweza kujichotea neema na baraka tele zitokazo kwa Mungu, hususan pale tunaposali kwa imani, tunapofunga, tunapofanya toba ya kweli na kutenda matendo yaliyo mema. Wapendwa wasikilizaji, hekima ya wanadamu pasipo kuangazwa na Mungu ni upumbavu, na huweza kujeruhi mahusiano dhidi ya nafsi zetu wenyewe, kadhalika na mahusiano yetu na Mungu, jirani na mazingira yanayotuzunguka, kiasi cha kupelekea kupoteza moyo wa sala na ibada. Vile vile huweza kuchochea matendo ya unyonyaji, ulanguzi, ubaguzi katika jamii. Matendo haya ni chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Kumbe basi, katika kipindi hiki cha Kwaresma,
Tumuombe Mungu atujalie neema zake ili tutimize mapenzi yake yaletayo wokovu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Josephat Rweyemam kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa tatu katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.